ikiwa mtu amepatikana na ile tuliombia mwana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i, mtaonjwa na khawf, mtapatiwa khawf. Leo imekuwa kila mmoja akhofia nafsi yake, akhofia mtu wake, mtoto wake, aogopa mimi huyu akitoka sijui kama aweza kurudi. Atuambia waljui, na njaa, kila mmoja alilia maisha, uwezo alokuwa nao umerudi nyuma kiasi kikubwa, aogopa ni siku gani sijui nitaanza kulala na njaa mimi. Kadhalika maradhi yametuzunguka kila namna. Haya yote Mwenyezi Mungu atuelezea kwamba ni balaa, ni mitihani, ni majaribio ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutaka kutujua ni nani wenye kusubiri. Watu gani atuambia wanaosema alladhina idha asabathum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Sisi tangu asili ni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tangu hapo sisi ni wake, ndiye mwenye kutupangia atakalo. Kwa hiyo watu kama hawa wakipatikana na masaib, wakipatikana na balaa, wakipatikana na mitihani, huwa hawalalamiki wala hawababaiki, bali wao hujua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka kitu gani kwetu sisi. Mtu hujiangalia nafsi yake, nina kasoro gani nijirakibishe. Hawa ndio wenye kufaulu katika mitihani kama hii.